Kwa majina naitwa Lydia Joseph Mandara, ni muhifadhi kutoka hifadhi ya taifa Burigi Chato. Tuko hapa kwenye maonyesho haya ya Burigi Utalii Marathoni. Hii ni kutangaza vivutio tulivyonavyo katika hifadhi ya taifa Burigi Chato. Vile vile tunawashauri wananchi kuja kushiriki katika maonyesho haya ambayo yatawasaidia kujua vivutio tulivyonavyo katika hifadhi ya taifa Burigi Chato. Vile vile tunawashauri wananchi ambao wanazunguka hifadhi za taifa wa Tanzania wasifanye uharibifu katika misitu yetu, maana misitu hiyo inatusaidia kuhifadhi wanyama hao. Kwa sababu wageni wanapokuja katika kuangalia hifadhi zetu za taifa na vivutio tulivyonavyo, hela ambazo tunazipata kupitia wageni hao inasaidia katika vijiji vinavyozunguka hifadhi ya taifa Burigi Chato kwa kutoa misaada kama vile shule, mahospitali, visima vya maji na miradi mbalimbali ambayo sisi kama wahifadhi tunatoa kwa ajili ya wananchi wanaishi katika hifadhi wanaozunguka katika hifadhi zetu za taifa. Kwa hiyo tunashauri wasiharibu mazingira kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kichacho. Vivutio tulivyonavyo katika hifadhi ya taifa Burigi Chato, tuna vivutio mbalimbali kama vile wanyama wa majini, ndege, kuna samaki wa majini, kuna miti, kuna utalii wa kuvua samaki, vile vile kuna utalii wa kutembea na boti ndani ya ziwa Burigi, kuna utalii wa picha. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi kuja kutembea katika hifadhi yetu ya taifa Burigi Chato. Kwa majina naitwa Abraham Stanley Pareso kutoka mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ni hifadhi ambayo ina ardhi inasimamiwa kwa maana ya ardhi mseto. Ardhi mseto ni jamii iliyoko ndani ya Kimasai na masuala ya uhifadhi kwa maana ya wanyamapori na mimea ya asili na vivutio vingine vilivyoko ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Tumekuja kwenye maonyesho ya Burigi Marathon ili tuweze kutangaza na kuhamasisha utalii wa ndani. Wananchi wanaweza wakahamasika na kujiendeleza kwa uchumi, kwa maana ya kufanya vifaa au vitu vya utamaduni ambavyo vinaweza vikawajenga kwa njia moja au nyingine kiuchumi ndani ya hifadhi hii ya Burigi. Kwa mfano, utamaduni, wanaweza kuanzisha vikundi vya utamaduni na wakacheza ngoma zao na watalii wakavutiwa na wakaweza kupata fedha kwa njia hiyo, kama wanavyofanya Wamasai kwa asili zao kutoka Ngorongoro. Wao wanafanya tamaduni hizo na wanapata fedha kwenye cultural bomas, na watalii wanatembelea mle na kuuza vifaa vyao vya asili, kwa mfano shanga, mikuki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, hifadhi inaweza ikajenga mahusiano mema na wananchi wa eneo hili na kushiriki katika majukumu yote yakiwemo ya uhifadhi na majukumu mengine ambayo ni ya kuhamasisha jamii kulinda na kutunza maliasili iliyoko kwenye eneo hili la Burigi. Kwa hiyo nao tutawapenda wananchi waweze kutembelea mabanda haya yetu na kuweza kujifunza mengi kutoka Ngorongoro na hifadhi hizi za taifa.